Karibu msikilizaji wa Kiss FM, ni mara nyingine tena tunakutanika hapa kwenye kipindi hiki cha Neno la Uzima. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo, niko Mwanza, na siku ya leo nakuletea mada inayosema kupanda mbegu za baraka. Naomba tuombe. Asante Baba Mungu kwa nafasi hii ya kuweza kuzungumza na watu ambao wanasikiliza radio Kiss FM. Ninakushukuru e Baba Mungu mtakatifu kwa uzima ulionipatia. Asante Bwana kwa nafasi hii. Ninakushukuru Bwana kwa uwepo wa redio hii, wa kituo hiki cha matangazo cha Kiss FM. Na nasema asante Bwana kwa jinsi ulivyowezesha ndugu Moses, ulivyomwezesha na viongozi wa Kiss FM kuweza kukubaliana na kipindi hiki kuwepo kila siku ya Jumapili. Ni neema yako e Baba Mungu mtakatifu. Mbariki Moses, mbariki viongozi wanaosimamia kituo hiki cha matangazo, vile vile kutoa nafasi hii ya kutangaza ufalme wako. Baba Mungu uliyesema kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa chako. Zungumza nasi e Baba Mungu, kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu tupe ufahamu, tupe mwangaza wa Roho wako Mtakatifu tukayafahamu mapenzi yako, ili Mungu tuweze kutengeneza mazingira ya kupata baraka tele tele na kuweza kuwa mashahidi wa wema wako kwa watu wengine ambao hawakuamini wewe. Tunaomba haya yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Kama unafungulia kipindi hiki mara ya kwanza, ni kinarusha kila siku ya saa 12, kila siku ya Jumapili saa 12 asubuhi. Neno mada yetu ya leo itaongozwa na neno kutoka kitabu cha Yohana sura ile ya 4. Yohana sura ile ya 4. Injili ya Yohana sura ile ya 4. Kama umekuwa ni msomaji wa Biblia utakuwa umeshawahi kusikia story kama hii. Kwenye kihubiriwa inazungumzia ya Yesu na mazungumzo yake na mwanamke ambaye alikuwa ni sio mtulivu. Naomba niisome kuanzia mstari ule wa 7. Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 7. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe ni Myahudi kutaka maji kwangu na mimi ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu na naye ni nani anayekuambia nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye na yeye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu chochote mkononi mwako cha kutekea maji, na kisima hiki ni kirefu mpaka tutumie kamba. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe umkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anayekunywa maji haya ataona kiu tena. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka maji. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akamjibu akamwambia, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, na huyo uliye naye sasa hivi siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kwamba wewe ni nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kumwabudu Mungu. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Ninyi mnaabudu msicho kijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba anawatafuta watu wa aina hiyo wamwabudu. Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Naweza kumuona mwanamke huyu ambaye ana wanaume watano. Kamuona Yesu, kamuona handsome Yesu. Akafikiria hapa nimepata mpenzi. Haleluya. Sasa akafikiria hapa nimepata mpenzi, kamuona Yesu, kamuona handsome Yesu, akasema nimepata mpenzi. Ndio alipoombwa maji akasema hii ndio njia ya wanaume kutongoza. Wanapoanza kutongoza wanaanza hivi hivi. Wanaanza kuomba namba. Kwa hiyo yeye ameanza kuomba maji. Haleluya. Haleluya. Wewe unaweza kuona jinsi gani mazingira haya yalikuwa magumu kidogo kwa yule dada kuyaelewa. Ni jambo la msingi ufahamu kwamba Bwana Yesu hapa alikuwa anajua wazi kwamba huyu mwanamke atakuja. Na alijiandaa. Sawa. Alikuwa anajua wazi kwamba mwanamke atakuja. Kwa sababu ukisoma story hii ukimalizia kule, Yesu anawaambia wanafunzi wake mavuno ni mengi sana. Wavunaji ni wachache. Mwombeni Bwana wa mavuno atume watenda kazi shambani, na mimi Dr. Nelson Mwaipopo hapa niko hapa moja kazi kama wavunaji. Naomba unisikilize upate baraka za Mungu Baba. Bwana Yesu anaongea na huyu mama, sawa? Anamwambia mstari wa 7 sana, akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda kununua chakula mjini. Yesu anamuomba huyu dada maji, akiamini kabisa kama angekuwa ananijua mimi ni nani, hii maji atakayonipa mimi ni mbegu ya kitu kikubwa zaidi. Haleluya. Maji anayatakayonipa mimi ni mbegu ya kitu kikubwa zaidi. Anaendelea kumwambia Yesu, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda kununua chakula mjini. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi wachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu na yani nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye na yeye angelikupa maji yaliyo hai. Haleluya. Anasema kama ungalijua huyu anayekuomba ni nani. Haleluya. Ungejua huyu anayekuomba haya maji ni nani na ana lengo gani. Sawa? Ungejua huyu anayekuomba ni nani na ana lengo gani, ungempa. Afu yeye angekupa bila kumuomba. Haleluya. Nasema ungempa, yeye angekupa bila kumuomba. Naomba unisikilize. Sawa? Naomba unisikilize. Ni kweli unaomba sana, unamuomba Mungu akusaidie kwenye hili na hili na hili na hili. Lakini kuna mambo ambayo Mungu anaweza kukufanyia wewe bila kuomba. Sawa? Bila wewe kuomba akufanyia mambo makubwa wewe kuyaomba, lakini atakuja. Nimemwona Mungu mimi akinifanyia hayo. Sawa? Nimemuona Mungu akinifanyia hayo. Kwa hiyo sizungumzi hadithi za paka na panya. Nimemuona Mungu. Sawa? Nimemuona Mungu katika hali ya ajabu sana. Mungu anaziona haja za moyo wako. Zote. Unataka nyumba nzuri. Nafikia Mungu haoni. Anaona. Unataka watoto wako wasome shule nzuri. Unataka uwe na mtaji mkubwa. Mungu si kama haoni. Anaona. Anaziona haja zako. Lakini je, uko tayari kupanda mbegu? Unamjua huyu anayekuambia kwamba huwezi kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu. Mungu amezungumza sana, mwanadamu hawezi kuishi. Naomba nikupeleke kwenye neno lile palipoandikwa hilo neno. Sawa? Na mambo ya ajabu sana, sawa? Iko kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Sipendi kwenda pale, sawa? Iko kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Sikumbuki ni mstari wangapi, lakini iko pale. Sawa? Lakini cha msingi ambacho unapaswa ujue kwamba uhai wako na mali zako na kila kitu ulichonacho sasa hivi uko mikononi mwa Mungu. Na Mungu ana mpango na wewe. Mpango mzuri sana. Ana makusudi na wewe. Mungu ni mwema. Kama unaamini Mungu ni mwema, na Yesu anasema Baba, wanaomwabudu Baba. Sawa, anasema wanaomwabudu Baba katika roho na kweli. Mungu Baba anawatafuta watu wamwabudu katika roho na kweli. Ni Baba. Baba gani ambaye hapendi tulake faidike? Baba gani ambaye hapendi tulake wawe matajiri? Sawa. Shida ni kwamba tumeusahau ukubwa wa Mungu. Tumesikize. Sawa? Tumeusahau ukubwa wa Mungu, tunatumia ujanja wetu sisi wenyewe.
Mungu amesema kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa neno la Mungu, hawezi kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno la Mungu ambalo Mungu amelitamka. Wewe huna muda wa kusoma neno la Mungu. Unafikiria Mungu atatimizaje haja zako? Sawa? Lazima ujikumbuke, ujifunze kumkumbusha Mungu, kumkumbuka Mungu mara kwa mara. Kwa Mungu ndiye ambaye amekuweka hai hadi leo, unanisikia hapa? Mungu amekuweka hai. Wangapi wamekufa? Unaofahamu, ulikuwa nao, umri kama wewe, ungine una umri mdogo ulikuwa kwako, lakini wamekufa. Ni kwamba Mungu amekuweka hai leo kwa sababu ana kitu ambacho anataka akupatie. Lakini lazima utengeneze mazingira yeye akupatie hicho kitu. Sikiza watu ambao wanamsahau Mungu, twende kwenye kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya nane. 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 Haleluya. Mambo ni matamu sana. Mambo ni matamu sana. Sasa naomba nisome, ni suri ndefu kidogo, lakini naomba nisome yote. Sawa, ni suri ndefu, naomba nisikilize. Nataka unielewe kwamba Mungu ana makusudi na maisha yako. Sikiliza. Amri hii ninayokuamuru leo, mtaishika kuitenda mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Utamiliki utajiri, utamiliki mali nyingi. Sikiliza mambo yanaendelea. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu na kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakuacha uone usiwe na mtaji, akakuacha mume wako uhangaike, akuhangaishe au mke wako akuhangaishe, akakuacha sijui ingie hasara gani. Hapo utajaza wewe mwenyewe. Sawa? Nitarudia mstari wa 3. Mungu akakushusha, akakuonyesha udhaifu wako, unahitaji kumtegemea Mungu. Sasa anasema akakutweza, akakuacha uone njaa. Alafu akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua. Apate kukujulisha ya kwamba mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Nawe fikiri moyoni mwako ya kwamba kama vile baba amrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako atakavyokurudia. Anaweza Mungu anaweza kukuadhibu. Sawa? Maana ya kurudia mnaweza anaweza kukuadhibu. Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia za Mungu wako, kuingiza katika inchi nzuri, inchi yenye vijito vya maji na chemchem na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, inchi ya ngano na shayiri na mizabibu na mitini na mikomamanga, inchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, inchi utakayokula mikate humo pasina shida. Haleluya. Huta pungukiwa na kitu ndani yake. Haleluya. Inchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuka shaba. Nawe utakula usibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa inchi nzuri aliyekupa. Haleluya. Kama ya Tanzania. Endelea mstari wa 11. Jihadhari. Narudia tena maneno hayo, uyasikilize, uyashike. Sawa. Jihadhari. Usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, na kila kitu, sikiliza, na kila kitu, kama ni mtaji, kama ni biashara, kama ni elimu, kama ni mapenzi ndani ya ndoa, ndarudia mstari wa mtamu. Basi hapo ndarudia mstari wa 13. Na makundi yako na ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho kitakapoongezeka, na kila kitu. Haleluya. Ni mpango wa Mungu kila kitu kiongezeke. Haleluya. Sikiliza taulia maneno matamu sana. Asema hivi, taulia tena maneno hayo matamu. Asema hivi, na makundi yako na ng'ombe
na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako, yani fedha yako lazima iongezeke, na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji kutoka katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu ili kukutendea mema mwisho wako. Haleluya. Kwa yale magumu yote unayopitia, Mungu anakufundisha ili ukimtegemea yeye, usipomsahau, ukijihadhari usiache neno la Mungu. Ukijihadhari ili baada ya hapo Mungu atakutoa, atakuinua. Sawa? Asema hivi ili kukutendea mema mwisho wako. Haleluya. Tunaendelea. Mstari wa 17. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulio nipatia utajiri huo. Bali, nisikilize, bali utakumbuka Bwana Mungu wako, maana, sorry, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Haleluya. Anasema hivi, Mungu atakutendea mema, atakupa utajiri. Kama ujao utajiri leo, unakuja, uko njiani. Haleluya. Walishike neno la Mungu. Haleluya. Anasema hivi, Mungu anataka aithibitishe agano lake. Sawa? Mungu alimwahidi Ibrahim, akamwambia nitakubariki na utakuwa baraka kwa watu wengine. Sawa? Hilo ndio agano. Anasema nitakubariki, utakuwa baraka kwa watu wengine. Utakuwa kichwa, utakuwa mkia, utakopesha, utakopa. Kumbukumbu la Torati 28, na maneno hayo. Sema utakopesha wala utakopa. Haleluya. Sawa. Sawa. Hilo ndio agano. Sema ili alithibitishe. Kwa hiyo lazima uthibitishe ile ahadi za Mungu ni za kweli au Mungu ni msanii. Haleluya. Sasa wewe unaenda kanisani lakini biashara haiongezeki, mtaji hauongezeki, mapenzi kwenye ndoa hayaongezeki. Wewe unaenda kanisani, unasali, unatoa zaka, haiongezeki. Jiulize, unakosea wapi? Je, Mungu ni muongo? Mungu si muongo. Haleluya. Mungu wetu sio muongo, anatupenda sana. Kama baba, anatupenda sana. Mungu si muongo. Twende kwenye kitabu cha Hesabu sura 23. Hesabu sura 23. Hesabu sura ile ya 23. Hesabu sura ile ya 23. Hesabu sura ile ya 23. Kuanzia mstari ule kuanzia mstari wa 19. Sikiliza, Hesabu 23 kuanzia mstari wa 19. Nasema hivi, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu abadilishe mawazo yake na kujuta. Iwapo amesema, hatalitenda? Iwapo ametoa ahadi, hataitimiza? Tazama, nimepewa amri na Mungu ya kubariki. Yeye Mungu mwenyewe amebariki, na mimi siwezi kulitangua. Sawa, hakutazama uovu katika Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yuko pamoja na yeye, na sauti kuu ya mfalme ikatikati yake. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Haleluya. Habari zako zisemwe, Mungu amemtendea mema, Mungu amempatia nyumba, Mungu amempatia mume mbora, hao wanapendana, Mungu amempatia mtaji. Habari zitasemwa, watu wataona mafanikio yako. Haleluya. Ndio, ili aikamilishe ahadi yake, akamilishe agano lake kwa Ibrahim, kwako, lazima ushike neno la Mungu. Yesu akasema kwenye Injili ya Yohana sura ya 15, anasema hivi, neno langu likikaa ndani yangu, na nyinyi mkikaa ndani ya neno langu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Twende kwenye Yohana 15. Nisome maneno yangu mwenyewe, si nikabadilisha kitu pale. Yohana 15.
Yohana 15. Yohana 15 mstari ule wa 7. Nasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Haleluya. Mzaavyo sana. Haleluya. Kwa hiyo njia nzuri sasa nakuja kwenye pointi yangu kupanda mbegu. Ni kwamba pale unapomsaidia mtu, jitahidi kuwa na moyo wa kusaidia watu. Wewe mtu anakuja kukopa hela, hela unayo, ile kwa sababu unaamini kwamba ukimkopesha mtu atakusumbua. Unaamini kwamba mtu sikuizi kukopesha mtu, mtu akulipi atakusumbua. Hela unayo lakini humkopeshi. Unasema sina, unasema uongo, unafanya dhambi. Unasema sina, huo ni uongo. Yesu anamwambia Msamaria, huyo mama wa Kisamaria, asema nipe maji. Sawa, nipe maji na mimi nitakupa kitu kizuri zaidi. Kumbuka mfano ule wa kwenye Wafalme wa kwanza, Elia anaenda kwa yule mjane. Sawa, nimeandika hapa lakini kwa sababu ya muda siwezi. Wafalme wa kwanza sura ya 17. Sawa, ngoja nipasome. Itakusaidia kuelewa. Wafalme wa kwanza sura ya 17. Wafalme wa kwanza sura ile ya 17. Uweze kuona kutoa ni baraka kubwa sana. Ni mbegu unayoipanda itakao kuletea waraka wa sorry nani Wafalme wa kwanza sura ile ya 17. Wafalme wa kwanza sura ile ya 17. Naona muda wangu umeenda, maana nataka nipaache, lakini ngoja nisome kama kuanzia mstari ule wa 7. Wafalme wa kwanza kuanzia mstari ule wa 7 kuna maneno yanayofuatayo. Mstari wa 7. Ehe, ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika kwa sababu mvua haikunyesha katika inchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Serepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko atakulisha. Sikiliza, Mungu amewaagiza watu wakutendee mema, wakuletee baraka. Mungu amewaagiza watu, sikilize. Mungu amewaagiza watu, haujui. Wewe hujui. Sikiliza maagizo, atarudia mtari wa 7, sawa. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika. Sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kama ninavyokujia leo, siku ya leo kutoka Kiss FM. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Serepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Serepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akitoka akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta hayo maji, akamwita tena akasema, hey, mama, naomba uniletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Mimi ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule, tusubiri kufa. Elia mtumishi wa Mungu akamwambia, usiogope mama, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mimi mtumishi wa Mungu mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, lile pipa la unga halitapunguka wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ya Bwana atakapoleta mvua juu ya inchi. Basi yule mama mjane akaenda akafanya kama alivyosema Elia mtumishi wa Mungu, naye mwenyewe na Elia na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka wala ile chupa ya mafuta haikuisha sawa sawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha mtumishi wake Elia. Haleluya. Sawa sawa neno la Mungu. Kwa hiyo kutoa, kusaidia watu ni kitu ambacho Mungu anataka kufanya, na Yesu amekirudia. Saidia watu, wapende watu, waheshimu watu, usiwatukane watu, usiwalani watu, usiwatenganye, usiwaseme vibaya watu. Twende kwenye Luka sura ile ya 6. Luka sura ile ya 6 mstari ule wa 38. Labda nianzie mstari wa 35, japokuwa muda wangu umeenda. Mstari 35. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa
nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa walio mshukuru na waovu, wasio mshukuru na waovu. Basi iweni na huruma kama baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi mtahukumiwa, msilaumu nanyi mtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa. Na pointi yangu ni mstari wa 38. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa-sukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mnachokipima ndicho mtakachopimiwa. Yesu anasema hivi, wapeni watu kama mnakopesha kopesha. Anasema kueni kama watoto wa Mungu, Mungu haishiwi. Kueni kama watoto wa Mungu, wapendeni adui zenu. Mungu anaonyesha mvua wabaya na wema. Sasa kama limekushinda hilo na Ukristo acha. Kama limekushinda hilo na Ukristo acha. Maana yake Yesu amesema kwamba yote yanawezekana kwake aaminie. Haleluya. Yote yanawezekana. Sasa wewe na uchoyo wako wote huo utaenda jehanamu, japokuwa unaenda kanisani, unaimba sana, unatoa zaka sana, unatoa sadaka sana. Utaenda kwa sababu huna upendo kama wa Mungu, siwe mwana wa Mungu. Yesu Mungu anamwambia Elia, nimemwandaa kule mtu wa kukutunza. Haleluya. Kuna watu wameandaliwa. Mimi mwenye kwa mda wangu meisha. Mtoto wangu amesoma shule. Dei ni milioni nane. Dei. Iyo ni sekondari. Tawa. All level. From one baka from four. Milioni nane kwa mwaka. Sikulipa hata sinu stano. Mungu amelimwanda mtu. From five baka from six ni dei. Milioni 12 kwa mwaka. Ameenda amesoma New York University. Ambao karo yake kwa mwaka ni milioni 130. Milioni 100 na milioni 130 kwa mwaka. Amesomesha bure. Na yeye kwenda Marekani wanalipa wao wenyewe. Sikulipa. Ameandaa watu kumsomesha mtoto wangu. Nilikuwa naomba Mungu. Sasa na wewe vile vile Mungu amekuandalia watu. Acha uchoyo. Kama hujamkubali Bwana Yesu Kristo, mkubali Bwana Yesu, Yesu Kristo. Basi Yesu anasema kwamba mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, mkiomba lolote mtapewa. Sasa ingiza ndani ya Yesu Kristo. Shika neno la Mungu, soma neno la Mungu mara kwa mara, lakini kubwa kumbuka kutubu dhambi zako. Dhambi zako zitamzuia Mungu asijibu maombi yako. Imeandikwa kwenye kitabu cha Isaya 59. Jenga tabia ya kutubu dhambi zako, usisubiri Jumapili na Mungu atakubariki. Na tuombe. Baba Mungu, asante kwa wasikizaji hawa, asante Bwana kwa Kiss FM, wabariki kwa neno hili. Muda wangu umeniishia Baba Mungu, lakini Mungu endelea kuzungumza nao katika roho zao sasa hivi. Naomba Mungu neema yako ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo Bwana mkozi wetu. Amen. Kipindi hiki na vipindi vya nyuma nimeviweka kwenye YouTube. Unaweza kutembelea channel yangu ya YouTube inayoitwa Kufanikiwa Tubu. Ni maneno mawili. Kufanikiwa Tubu. Channel yangu ya YouTube ina mafundisho hayo na vipindi vya nyuma viko kwenye channel hiyo. Itembelee uweze kujifunza mambo mengi na Mungu akubariki. Kwa heri.